naitwa Mama Chris. Jana asubuhi nilipata simu kutoka kwa Disayo ya kwamba nataikana kwa tuhuma ya kwamba mheshimiwa mbunge ametusiwa kwenye mtandao, ambapo ilikuwa imeelekezwa kwangu. Na wakati ambapo nimeona hizo clip, nimepata simu mimi na sikuongea mambo kama hayo, na baadaye ni tumezungumza na Disayo, wamechukua, nimeandika statement na nimeachiliwa kwa bondi ya 25,000. Hivyo pia ninaomba haki ipate kutendeka, mbunge asitumie vyombo vya utawala kukeuka haki za mwananchi wa Kuria West. Kwa hivyo tunaomba mbunge mara yupo asitumie vyombo vya utawala kutunyanyasa ama kuleta tuhuma ambazo hazikutokana na sisi. Kisiasa ibaki kuwa siasa, na tutafutane kisiasa, na pia afanye kazi kwa watu wa Kuria West wapate kuona maendeleo na kuridhika kama sisi. Kuna mambo mengi ambayo hayako katika area zetu, kwa mfano stima hatuna, na mashule zetu zinajengwa katika njia hafifu. Kuna masuala makubwa ambayo watu wa Kuria West wameudhika, na hata pia na mbunge kuingilia mambo ya jamii na nyumba zetu imeudhi sana watu wa Kuria West. Hivyo tunaomba ya kwamba mheshimiwa pia na yeye achukue, atumie title yake kama mheshimiwa katika njia nzuri, ili tupate kuungana na yeye, tupate maendeleo katika utawala wa Kuria West. Asante. Naitwa mwanangu Babaki. Hii kitu kimenihuzunisha. Kimenihuzunisha kama kijana anaweza tetea haki yake. Alafu kwa sababu wewe ni mnyonge, anyanyasike, alete humu ndani arale. Angekuwa ni mtu mwingine, mbona sipambane na watu ambao rika yake? Mtu kuacha familia yake, umemkamata paka sahii, kama mimi mwenyewe kutoka asubuhi niko hapa. Na nimekuja nimedhibitisha kuwa mwenzetu amekamatwa na yuko ndani na ametoka, na bado anasubiria mashtaka mengine. Sasa sisi tunamuuliza mbunge, umechaguliwa na wao wananchi, na wao wapiga kura wako ndio wamekupigia kura. Kwa hiyo angalia jinsi vile unakaa na vijana wako, na hao ndio wanakupigia kura, na baadaye utakuja watafute. Sasa kama timu tumekuja tumepambana na tumepata mtu na amehakikisha amefanya nini? Amewatoa ndani. Kuna watu walikuwa wamekamatwa wawili, kisa wameregemea mlengo fulani, kwa huu mlengo unalalia mtu fulani na huu mlengo unalalia mtu fulani. Kwa hiyo mtu anatakikana kama ni kiongozi asipingwe, kwa sababu kimpinga utakuta uko wapi? Kwenye ubaridi. Kwa hiyo tunaomba wananchi na wanasiasa, mufanye wananchi kazi ambayo tuliwapigia kura, tuwe kitu kimoja, tusitaki uhasama katika jamii. Na huu ni kuonesha kama tunataka kuchochea ukabila, na sisi kama tuseme tutakubali ukabila kuchonganishwa na wanasiasa. Asante sana. Kwa majina ninaitwa Moses Masiaga. Mimi nimewania kiti cha mbunge katika maeneo haya ya Kuria West kwa awamu mbili, 2017 na 2022. Na changu ni kukumbusha mbunge kwamba labda kama amesahau kazi yake, kazi yake ni representation, legislation na oversight ya miradi yenye inafanyika katika eneo ya Kuria West. Hatukumtuma bungeni aende kukandamiza vijana wadogo kama hawa, vijana wenye hawana hatia. Anaanza kuwashika, anaanza kuwatumia guns, wanaenda kuwasumbua mpaka watoto wa watu hawalali kwa nyumba zao. Pili, Mathias hatukumtuma bunge aende kugawa koo za Wakuria zikuwe za Wakira na Warenchoka. Tulimutuma aende atufanyie kazi, atuunganishe kama jamii moja. Wakati amefika huko, amekuwa sasa, hata wakati nafasi zimetokea za kazi, anazipeana kulingana na milango, kulingana ni nani rafiki yake, ama wanahusiana na nani, wameoa kwa kina nani, ama watoto wao wameolewa wapi. Tunataka kumuonya vikali kwamba wachane na watu wa Kuria West. Ni watu sasa wamezoea tabu, kwa sababu yale maendeleo ambayo aliwatuma wafanyie hawasaidii. Hawa sasa wameamua kujifanyia wenyewe na kujibeba wenyewe, wanahangaika kivyao kwa ile riziki ndogo ambao wanafanya wakijikimu maishani.
awache kabisa wananchi wajitetee na ile kidogo ambao wanapata, wasomeshe watoto wao, na muda ukifika hao wananchi tu wataamua ni nani watapeleka bungeni awasaidie kazi ambayo inastahili ifanye. Kwa majina yangu kamili naitwa Mheshimiwa Bukubora, mimi natoka huko Bugumbe. Nimekuja kuona mandugu yangu ambao wamekamatwa kwa makosa ambayo sisi kama watu kutoka Kuria tumeona kwamba ni mbaya sana. Na mimi ni kiongozi kutoka Bugumbe, na mimi ndio msemaji wa Bugumbe saa hii. Wameniteua niwe msemaji, na ndio maana walinituma nikuje niangalie vijana wetu ambao wamekamatwa kwa sababu ambao hazionekani. Mimi nina message kutoka kwenda kwa mbunge wangu. Nataka kumwambia mbunge wangu ya kwamba wakati wake umefika. Wakati wako umefika wa kutoka katika hii kiti, kwa sababu kuja kushika watu, ukiona kiongozi anakamata watu anaweka cell, ujue kwamba huyo muda wake imeisha. Sisi tulimsaidia kura, tukampatia kura, tukamobilize watu wakampigia kura, after that ndio anakuja kushika. Na sisi kama Bakira na Wagumbe, sisi tuliungana tukampa. Na wakati ambapo tumeungana tukampa kura, amekuja ametugawa. Amegawa Wakira, amegawa Wagumbe. Kufika huko kwetu Wagumbe amegawa mara mbili. Amegawa Watende, amegawa Waraganja. Amechukua vitu yote amepeleka huko Butende. Ndio maana sisi tunalalamika na tunasema ya kwamba saa hii Mathias wakati umefika anaenda nyumbani. Na kama anaenda nyumbani asisumbue vijana wetu. Hao vijana wetu hawana makosa kabisa. Kila kijana hapa atimwenye anapinga yeye anatuma vijana anaenda kumpiga ama anamweka sel. Na kama ni sel basi anataka atuweke, atatuweka sisi Wakuria wote hapo sel. Na hii sel siko Kuria ni ndogo, hazitatosha. Kama ni kuua hata uwa wote. So naomba Wakuria wote mahali ambapo mpo tusimame to defend democracy yetu ya Kuria. Sitaki kwenda mambo mengi, nasema kwamba Mathias wakati wake umefika, 2027 anaenda nyumbani. Na Ruto pia ajue ya kwamba tulimpa kura sisi kama Wakuria. Aambie Mathias asitumie misuse of power kusema kwamba yako kwa serikali kutunyanyasa sisi. Mungu abariki. Mheshimiwa Kihingu Morris, ambaye nimefika katika kituo hiki cha polisi cha Kihanja kutafuta haki kwa tuhuma nilizoweza kupewa na mheshimiwa mbunge kwa kuweza kuninyanyasa kwa kuongea na mke wangu akiwa na nia ya mke wangu kuniacha kipenzi changu Madam Dabi. That brave lady amestand kuwa mama gangari kwa jamii kwa kuweza kutuonyesha madhaifu na unyonge wa mheshimiwa mbunge Mathias. Kwa hivyo nimefika katika kituo hiki kuweka statement ya kwamba tuweze kupata haki na ndoa zilindwe. Ikiwa tunafanya siasa, haina haja aliyeko mamlakani kama mheshimiwa Mathias kutumia any orthodox means kuweza kupambana na sisi kwa jinsi hiyo ya kuharibu familia. Matamshi aliyo ya tumimia hayaleti heshima na muungano wa jamii kwa uendelevu wa familia. Na hata ni maneno ambayo yanaweka kukera wa mama, kuweza kukera wa baba, na hata vile vile watoto wakiasikia hayo ya kwamba mtu ambaye hana ajira na ako na familia aweze kuachika. Ni aibu. Na tunataka, tunaomba mheshimiwa Mathias ajitokeze, aweke statement yake, tuweze kubaini kisa na maana ni nini. Ni siasa. Kama ni siasa, tofauti yangu na yeye ni kwamba atende haki bila hujuma na bila kuweza kubagua walio wanyonge, kuwazima kwa kutumia nguvu za kiserikali kuficha yale maovu anayoyafanya. Asante. Yes, kwa majina ni mheshimiwa Joseph Hoyo. Mimi nimekuwa MCA Makerero kwa miaka 10. Na vile nyie mnajua Mathias awe mbunge wa Kuria West nimechangia 99%. Ikiwa na ndugu yangu Bokobora. Mimi najua hata na aliyekuwa ambaye sasa hivi ni rais, aliyekuwa naibu wa rais kwa sasa ni rais Ruto. Anajua kwamba mimi nilifanya Mathias akawa rais, akawa mbunge. Kwa hivyo mimi kitendo hichi nikiwa kama kiongozi kutoka upande wa Kuria West na kilani sana na kikemea sana. Watu kukamatwa kutoka jana mpaka saa hizi wamezuiliwa,
Jumani mechukua hatua, nikatuma mawakili wakaja, wakaomba hati ya hawa watu, na mama mawakili kwa meenda kutini kwa subiwa peleko mahakamani, hawa kuenda, lakini hatuwezi lazimisha serikali kwa peleka mahakamani, wama ana wanachunguza. Inaweza kuwa pia na wao wameona, hichi sio kesi cha kupeleka kutini, watachunguza, watatoa maamuzi yao, lakini sisi kama jamii ya Kuria West, tumejiandaa na mawakili wa kutosha, watakao wakilisha hao watu ambao mheshimiwa Mathias ambaye ndio mbunge wa Kuria West anataka kutunyanyasa. Sisi tumesema hivi, Mathias hii ni mbunge kwa miaka miwili. Mimi najua sisi wa Kuria hatujapeleka Mkuria bungeni miaka 20, mwisho ni miaka 15 na 10 wanafikanga kwa hapa na tano. Yeye ameenda miaka 15, sasa 2027 mbunge wa Kuria West atakuwa ni mwingine. Sisi tunalaumu Mathias kwa sababu gani? Ukiangalia kituo kama hiki cha polisi kiko hapa, hii ndio headquarter ya Kuria West. Anapata milioni 160 kwa kila mwaka ya maendeleo, na hiyo maendeleo ni kujenga tu shule na vituo vya polisi, halini vitu vingine. Pesa yote yeye kazi yake ni kukula, ni kuiba pesa ya wananchi, na tuko tayari kuambia wananchi ile yote inatokea. Na mimi nataka ni muombe DCI, ingawaje mimi sijamjua, ni mgeni, lakini muombe kwamba siasa ya Kuria West atuachie. Siasa ya Kuria, sisi ni wanasiasa, atuachie. Sisi ndio tunapigana Mathias. Vilipo hivi, hiyo amesema kwamba ni cyber crime. Kwa mtandao wa Kuria tunaweza umekuepo since 2013. Watu wanaongea matusi, tunatukanana matusi ya siasa. Tunatukanana matusi mabaya lakini ya siasa, alafu tunacheka. Lakini baada yeye juzi kutongoza mwanamke wa mtu, anaambia mwanamke aachane na mume wake, na mume wake aende aishi na yeye. Hiyo kitu kama Wakuria imetuuma, ndio maana hata yeye amechukua hatua ya kutaka watu wakuje hapa. Nataka niambie mheshimiwa Mathias, Mathias usitutishe, usitutishe Mathias, na kuomba kwa heshima usitutishe. Na ukitaka tuwe uwe watu wa Kuria West waishe, eh, ukisha uwe waishe ndio utakuwa mbunge. Mimi nataka nikuombe kitu kimoja my friend, popote pale ulipo, maana nyinyi watu wa media mtapeleka, iwapo hata wapa hela mkate msipeleke, mverusha kwa mitandao mkuwe hewani. Nataka muambie Mathias hivi, kwa hii miaka miwili imebaki, atumie watu wa Kuria, achana wanawake wa watu, achana watoto wa watu kabisa, hata kwa university anawatumia vibaya sana. Tunajua tuko na mambo mengi ambayo tutaongea kabisa. Watoto wetu sasa hivi wana mimba ambao kwa university, hata kama vita miaka 25, lakini lazima waheshimu mabibi za watu. Kuna watoto walikuja akazaa pale Hispania, akapata mahali kwa mzee Hambagi huko, amedampa hawa watoto wanateseka huko, na alichukua pesa ya mjane, sehemu ya kuramiki imekosekana. Hiyo ni dhuluma. Nini kama waandishi wa habari, kaeni wazi, hata muongee na yule mama Mathias yeye. Mimi nataka niwaeleze, niwaambie hivi, apenda spende kura yangu na kura yangu na kura ya mwingine 2027 nampeleka nyumbani. Kwa hiyo vitisha kukamata hawa, kukamata watu, kutisha watu na kutusi watu, hiyo hatutaelewana. Na DCI namuomba aende akae na huo mtandao wa Kuria tunaweza, atumie uwezo wake, afuatilie kutoka 2013 matusi tunatukana hapo. Mathias anatutusi, tunamtusi pale, ni wafuasi. Mimi sasa si mfuasi wake. Anatuambia mpaka anaambia watu pika hawa watu risasi. Mpaka tuko na picha nimeonyesha DCI, naibu wa DCI hapa, anapiga watu makofi live kwa wanaiku kwa watu hivyo. Kwa sheria ni yake. Mathias apenda spende, apenda spende na bunduki zake. Mathias lazima aende nyumbani 2027. Na Mathias lazima ajue sisi wa Kuria hatupangwingwi. Hatupangwingwi. Tutampanga na kura zetu. Na hizo kuni zako nazo, kama serikali itashindwa kuzikamata, tutadili na wao mundu kumundu. Kwani sisi ni wanaume? Sisi ni wanawake? Hatuwezi kuwa tunatishwa tunakuja kupigwa? Yangu acha mimi nikome hapo, nina hasira sana. Wacha nione kwamba serikali itachukua hatua gani kwa vile mwanamke mzee alipigia simu kwamba achana na mume wake au mpenzi wake. Nataka nijue hilo kwanza.